sasa ina jinsi. Nataka usahau yote yaliyopita, maana wahenga wanasema maji yakishamwagika yazoleki. Sasa ina jinsi. Na usahau yote. Nashukuru kwa kutufahamu, lakini pia naomba usituogope kwa jambo lolote tutakalokuuliza. Sawa sawa. Wakati tupo kwenye eneo la tukio, baada ya kugeuza tu ile maiti, wewe ulikimbia. Unaweza kutuambia ulikuwa unakimbia nini? Mimi
Nilikuwa naenda kuwapa taarifa ndugu zake. Nataka kuniambia maiti unaijua? Naijua. Sawa. Na unaweza kutuambia nini chanzo cha kifo chake? Akia Mungu mimi sijui. Akia Mungu sijui chochote. Sawa. Ila kama kuna taarifa yoyote utakayosikia au kuhisi, naomba uje utoe taarifa kwetu haraka iwezekanavyo. Sawa. Zozi, huyo anaitwa Pandidiara na mwenzake pale anaitwa Pandilita. Walikuwa naomba ushirikiano wako kwa chochote kila atakachokuuliza. Sawa. Lozi, wewe ni ndugu na Marema. Ndio. Labda Maremu, kuna mtu yoyote labda alishawahi kugombana na labda kuna mtu pia anadai au anadaiwa? Sawa. Maremu hakuwa na marafiki? Ndio, anao. Anao marafiki. Tokea utokee msiba, walishawahi kufika labda kwenye kukupa pole? Hapana. Sasa nadhani inatosha. Megeti, ina nada vipi, kwema utokako? Kwema. Kwema vipi, aliyekuwa anakuona unakimbia? Nilikuwa nawafuata nyinyi ofisini. Mimi nahisi wale wauaji nawajua. Maana jana wakati naenda kule shamba, nilipishana na wavana wawili. Na wote walikuwa wamebeba mapanga. Na wakati narudi, huku nilikuwa nimebeba kuni zangu, wakawa wanakimbia na yale mapanga hawana. Na asubuhi yake ndio inatokea pale yule msiba. Mimi nahisi hao ndo wauaji. Wewe unawajua? Na wakati nakuja huku nimepishana nao, wanaelekea huku magengeni. Watakuwepo magengeni? Eh. Afande, tushirikiane naye twende.
Na mara nyingi wasichana waliofungwa huwa wanakuwa na nidhamu na heshima. Unapomwona mkubwa au mume anakuja akiwa ameshika chochote lazima umpokee. Lakini kwako imekuwa tofauti. Nimeumia sana. Tena sana. Naomba tabia hii. Simuelewa. Nyinyi ni marafiki wa Maremu. Kweli sio kweli? Ni kweli afani. Mlikuta mkiwa mna mapanga. Mkielekea msituni. Punde sipunde mkawa mnakimbia hali ya kuwa mapanga hamna. Asubuhi yake ikakutwa maiti pale kwenye ule msitu. Kwa nini mliamua kumuua mzee? Afani. Sisi hatuwezi Kinala. Lakini mmekisikia alichokisema mwenyekiti? Mmekisikia? Kinala, inawezekana vipi mwenyekiti atufie sisi kuingia polini na kukata miti? Na wazali anajua kabisa hii sisi ndo kazi yetu. Eh? Sisi kinachotakiwa tukakate miti, tuchome mkaa, tupeleke mjini ili kukizi mahitaji yetu. Eh? Tamsikiliza kwa mangapi mwenyekiti? Sasa tunafikiri tutafanyaje? Na mheshimiwa ndo kashasema kwamba yoyote atakayekamatwa kule polini kitakachomkuta tusije tukalaumiana. Ah, hizo habari achana nazo Kinala. Sisi tunaingia polini tunakata mzigo kama kawaida hapa kazi. Sawa? Haina shida. Sisi tukapiga kazi. Sijakuja kukaa sana. Ila kikubwa kilichonifanya nije sasa hivi ni kuja kuleta ile tarehe ndoa tuliyoazimia na tumeazimia ndoa ifanyike mwezi ujao Ijumaa ya kwanza. Oh, baba ina shida. Karibuni sana. Asante sana. Nataka siku hiyo bwana mapilau yawe mengi. Ah, sijali yani, tena na mtoto mmoja ndio huyo huyo. Yaani ila nikwambie kitu kimoja. Usije ukafanya makosa ukawaalika watu wakawa wengi. Hamna shaka mshenga mwenye nimejiandaa. Basi sawa. Basi sawa. Mimi ngoja nikuache bwana. Haina shida. Mimi ngoja nikuache ili baba mwingine aendelee. Nashukuru sana. Karibu baba. Asante. Asante bwana. Asante. Ah, uche. Uche kama kama. Asa sikize ni kama moja na rudi sasa hivi. Ah.
Vipi? Fresh na vipi. Kama kaa? Kwa hivi. Eche ni mchana. Naona mambo sio mabaya. Kwa nini? Naona mtoto unafaidi sana. Shaanza mambo yako. Tena unafaidi sana leo. Maana hamna cha maana. Mimi najua nini namaanisha. Sasa labda niwaambie. Yaani ni mwanamke. Mimi sija kufanya naye chochote. Ah, inala hata kutongopea bwana. Mtoto nini afu anatongopea rafiki yangu anafanya kama watoto si hapa ndani. Ina maana ndugu yangu wewe kuche mimi na mimi. Basi labda nikwambie. Yule mtoto mimi nalinda sana heshima yake. Mtoto niambia bado msichana kabisa. Hivyo hivi niweze kufaidi. Basi nisubiri mpaka ndoa. Hivyo. Kuje. Wewe uniamini. Yeye mniamini najua. Habari zenu? Safi, kwema. Mimi nafikiri kwamba haina haja kwenda kuongelea Chemba. Tunaweza tukaongea hapa hapa. Nimetoka kweni. Kwenye kazi ile taarifa za tarehe ya ile ndoa yetu. Hivyo nashukuru Mungu kwamba umebariki. Tarehe ni ile ile. Hivyo wana Kilala wanachotakiwa kuzidisha juhudi ili muda ukifika tusherekee kwa amani. Basi sawa. Mimi nimekusikia. Na hata ndugu zangu wao wamekusikia wewe. Haya bwana. Niona. Mimi ngoja niwaache. Sawa. Haya. Kama ni. Hapo fresh. Ndugu yangu. Naam. Zimebaki wiki mbili tu ili kufika siku ya ndoa. Na kama unavyojua hali yangu ya kifedha siko sawa. Hii imefanya mpaka mimi nishindwe kumalizia mahali kule. Yaani mahali bado sijamalizia kule. No. Kwa hiyo ninachohitaji sasa hivi mimi nahitaji kwenda mjini ili nikachukue oda kule. Alafu wewe na mwenzio yule unachotaka ukifanya mumwage ule mkaa ule, mupakie kwenye viroba vizuri ule, muandae. Na maana sasa huko ni kuchukua tu na kwenda kufanya mpango wa hela kule. Umeelewa hapo? Sawa ndugu yangu Kinala, nimekuelewa. Na nakuahidi tutafanya vile ulivyotuagiza mimi na mwenzangu, ila nakutakia safari njema kwa uendako, kwa sababu ukipata wewe ndio nimepata mimi na ndio kupata mwenzetu, ila cha kukukumbusha tu kwamba usisahau ukifika huko ukiona kama biashara itakuwa ngumu, basi wahi kurudi mapema ili tushughulike na mazingira haya nayo tukabili. Uche, ondoa wasiwasi kabisa. Ondoa wasiwasi juu ya hilo. Mimi nipo makini kwa sababu hii jambo ambalo nataka kulifanya hapa ni jambo kubwa sana, alafu sio jambo la kulizalau, nimelitaka mwenyewe na mimi mwenyewe itabidi nipa. Takuwa makini, usiwasi wala. Okay. Wewe unachokubali ndugu yangu. Wewe poteni. Bado sijaelewa. Maneno yako hayanifanyi niamini kwamba ni sio wauaji. Lakini afande, unapoelekea huko. Sawa. Kilitokea nini? Na vipi? Kwema. Sio kwema. Kwa sababu gani sio kwema? Sio kwema kabisa Kinala. Kwa sababu ya yule mwanamke. Tena yule mwanamke afai, ni nyoka. Anang'ata na kupuliza Kinala. Hebu nifungue wasikuelewe nini unamaanisha Kinala. Kwa macho yangu nimeshuhudia leo saa 7 yule mwanamke anaolewa na yule mshenga. Tena zalani, zalani kabisa, watu kibao. Mshenga. Mshenga wangu mimi. Uyu uyu uyu. Kaka kamu wewe. Wewe Kinala. Naomba tusikizane vitu. Nyinyi ndio wauaji. Mlikuta mkiwa mna mapanga kielekea msituni. Punde sipunde mnakimbia mkiwa mapanga hamuna. Asubuhi yake inakutwa maiti pale. Kama sio nyinyi wauaji, kumbe akina nani?
unajua nini mpenzi wangu? Yaani mwanzo kwa na fly sana. Kwa sababu kila siku unanipa mitindo mipya tu. Usijali mpenzi wangu. Mtu hivi ndio rafiki yangu wa kale. Wewe. Sawa. Ila naomba nikuulize kitu. Hivi unaonaje siku ikitokea yule jamaa akijua itakuwaje unadhani? So unamwogopa? Mimi nataka ajue ile nipe talaka yangu, aniache nije kuolewa na wewe mpenzi wangu. Sikuwa nakupenda. Ajue tena? Wewe uone hiyo kama itakuwa hatari kwangu. Jamani, hatari gani? Kwa nini mlikimbia? Ni kweli afani. Ule msitu umekatazwa kukatwa miti na kuchoma mkaa. Bila shaka yule alikuwa ni askari wa msitu. Hivyo tulikimbia kwa kumbia ukamani. Kwa hiyo mlifanikiwa kumjua muuaji? Fanikiwa kumjua muuaji. Afande, hili ndio eneo la tukio. Kwanza nashukuru kwa maana kile kilio chetu cha kila siku cha kutafuta watu watakaoweza kutusaidia katika matatizo yanayotokeza hapa duniani. Naona kama Mungu huyo anaitwa Fadhili na huyo anaitwa Fadhili. Hawa wametumwa na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuja kuangalia matatizo yanayotokeza mara kwa mara. Nafikiri tutakuwa nao kwanza sasa na kuendelea. Karibuni sana. Nashukuru sana bwana. Sawa. Bwana mjumbe, maelekezo mafupi nadhani unaelewa. Kitu ambacho nataka niongee nawahakikishia, tutakuwa pamoja bega kwa bega kuhakikisha usalama na amani inapatikana katika kijiji hiki. Lakini pia kuna kadesturi mimi nimekaona hapa kuhusu nguo za ndani zile. Binafsi sijapenda na pia ilete tafsiri mzuri. Sawa. Sawa, nashukuru. Lakini pia nishukuru kwa ujio wenu, maana yake kweli kuna changamoto ya vijana kuwa wanatusumbua sumbua sana sana. Serikali tulipeleka hiyo taarifa muda tu. Sasa hivi naomba chukua kiatu. Chukua na hiyo nguo ya ndani. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Kila inabidi tuende kwa mjumbe. Mwenyekiti, naomba tuende kwa mjumbe. Tukutane. Bwana mjumbe. Naam.
Wewe bwana, najua kabisa kwamba unafahamu kuhusu tukio hilo. Lakini kinachotushangaza, wewe mwenzetu hauonyeshi ushirikiano wa aina yoyote ile. Hilo ni kweli, ni kweli. Na ni kuombe radhi mwenyekiti wangu. Ni kuombe radhi pia, niombe radhi jeshi la polisi kwa sababu hiki kipindi cha nyuma bali yangu yake kweli ilikuwa sio mzuri. Hivi ndio maana nilikuwa nashindwa kushiriki katika matukio yote. Lakini niseme tu, niseme tu mpaka sasa hivi nitakuwa niko bega kwa bega na hili ili tuweze kutambua mwalimu ni nani. Sawa. Jumbe. Huyu ni nani? Huyu mke wangu. Hongera sana. Hongera sana. Labda mimi niseme kitu kimoja. Ukweli zoezi tulipofikia sio pabaya. Tumefikia pazuri na kuhusu watuhumiwa tumefanikisha kuwakamata. Baadhi ambao ndio hawapa. Wawili. Ila hawa hawakuwa peke yao. Na mwanamke akiwepo. Sasa huyu mwanamke ndio ambaye sisi tunamtafuta kwa sasa. Mimi kwanza niseme shukrani kwa hatua mnaofikia ya kuwabaini hao. Lakini pia kama hawa wawili tumesha wabaini, basi nafikiri nguvu zetu zielekee kwao ili tuweze kuwapa kibano watuambie huyo watatu ambaye nini mnatambua ni msichana ni nani. Watatuambia hawa. Watatuambia hawa. Sasa mimi nimekuelewa. Kiatu kile cha nani? Cha mke wangu, kile cha mke wangu. Mbona kipo kimoja? Mimi nafikiri kitakuwa kwa maeneo haya haya, ndio katika kutafuta zama. Kile kitakuwa kwa maeneo haya. Binti, una nguo ngapi sasa? Sasa mwenyekiti, mimi nafikiri hiyo sio mada ya msingi ya kumuuliza mke wangu zake ndani. Hapana. Hao mabwana wapo kazini. Waache wafanye kazi. Endelea. Nimekuuliza swali. Ziko nne. Tunaweza kutaziona. Hamna mheshimiwa, hivi ni vitu ambavyo vinavuka mipaka. Sisi sio wanasiasa. Sisi ni jeshi la polisi. Sasa unatakiwa utii sheria bila shuruti. Salamka. Sisi sio wanasiasa. Hizo mbili zikuwa? Jibu swali. Moja nimevaa nguo sijui nilipo. Je, unafahamu? Ndiyo. Naiki kiapo. Nauliza swali. Ndio cha kwangu. Naam. Mimi nadhani mtumiwa tuliyekuwa tunamtafuta tumefanikiwa kumpata. Na si mwingineyo ni huyo. Hivyo basi. Mwanuka. Twende kituoni. Hapa nimesiaua. Wewe. Mwakiti. Mimi nadhani naomba uturuhusu tuondoke na huyo mtoto. Wewe nenda, wewe nenda. Mimi nitakuja kutulia zamana. Sawa. Wewe nenda. Kumbe nani ameua? Jibu swali. Ni mume wangu. Unajua mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa kabisa. Unajua huyu Kinala mpaka sasa hivi mimi sina taarifa naye yoyote ile.
na kesho ndio siku anatakiwaje kuoa. Sijui hili tunalifanyaje hili mama. Mshenga, mimi nakushangaa sana. Sasa huyu mtu wako inakuwaje mpaka anafikia tu wakati wewe ndio upo naye bega kwa bega? Hebu fikiria. Hii mimi sura yangu nitaiweka wapi hapa kijijini? Nishatangaza kwamba kesho harusi ya mwanangu. Afu leo huyu mtu aonekane. Hivi nitafanyaje fanye mimi kuficha hii aibu mshenga? Na wewe unajua kabisa kwamba mimi nakawazo hapa. Nakawazo. Unajua wewe mama Feri kama mimi sina mke. Unajua. Wewe unaonaje kama mimi nikimwoa Fari? Ili hii aibu isiendelee kuwepo. Ili hii aibu isije kukuta. Ili hii aibu isije ikatapakaa hapa kijijini ikaonekana wewe ni pungwani. Unaonaje? Sasa mbona unaguna? Ila sawa. Kama unaliona ile halina maana, aliwezekani. Basi tuliache. Tuliache. Hapana mshenga. Mimi namsubiri Feli arudi, nitaongea naye. Take asitake. Atakubali kuolewa. Maana kile aibu ndafanyaje sasa? Wewe unafikiri na kijiji atanichukuliaje hapa? Yaani take asitake ataolewa. Wewe nenda. Jioni ndio chukua jibu lako. Mimi huyu nitaongea naye. Sawa. Na kama atalizia kwa hili, nikupe tu taarifa. Saa 7 kesho kamili. Tunafanya hiyo fatwa. Fanya unavyoweza. Basi mimi nitaongea naye kama mwanangu na atakubali. Na ndoa itafungwa. Aibu hii kijijini. Wataniangaliaje? Ah. Haina shida. Nenda baadaye. Ngoja. Haya, asante sana. Hivi vitu bwana. Sababu vitu ambavyo vya mazingira haya. Alikuja mshenga wakati umetoka. Hapana mama, nilikuwepo na nimesikia wote mko mnaongea. Ila mama, mimi namsubiri Kinala. Unasemaje wewe? Namsubiri Kinala. Namsubiri Kinala. Toka atoke hapa, hakuna cha barua, hakuna cha simu. Hivi unajisikia la gani unataka unipa mimi aibu? Hapa utaolewa na kindo ile. Mama. Mama nini? Mama nini? Na endapo utaendelea kukataa, sina lazi na wewe. Naomba unielewe radhi. Mama, nimenyoa siku mbaya. Na hii ilitokea wiki hadi siku 10. Kama ulikuwa unitaki, kwa nini usiniambie? Iko wapi ile ahadi yako? Nakumbuka uliniahidi kwamba mimi nitakuwa wa kwanza kwako, lakini haina shida, hii inanifanya nikumbuke yale maneno yako ulikuwa ukiniambia kwamba mimi ni mkubwa sana kwako. Japokuwa ulinipenda, lakini mimi najiuliza, hivi mimi na yule mshenga nani mkubwa kwako?
zinatosha Kinala. Wewe unju chochote tu. Yule mchenga wako ndio alokuja nyumbani na kusema utarudi tena ili kuficha aibu. Yeye ni wewe mimi. Nikataa sana. Ila mama alikuja juu nataka kunitolea lazi. Sikuwa na jinsi, nikabidi nikubali. Ina maana mshenga hivyo ndo alivyofanya? Ndiyo. Sasa mbona ile siku ya kulalia ndoa nakumbuka, nilimpigia simu na kumwambia kwamba ndoa ni kesho saa 10. Ndio hivyo, lakini hadi leo sifanya naye chochote. Acha kunifanya mimi mtoto, unanidanganya. Unataka kuamini? Sasa mbona sijaelewa? Mama, ulikuja nisubiri kwa nini? Na kusema uongo. Na kwa nini unje kama ulifanya kama? Mimi najua ni sana bado kiko. Lakini mbona tofauti sasa? Hivi vipi? Umeshapongoa? Heshima yako kuwa kama mimi ni sababu pale pale. Na jukumu langu la kupenda ni sababu kuwa kwangu. Unamaanisha nini? Ndio mwanzo kumpa dhahabu. Shaji. Watu kwa hapisa hizi? Kwa Kinala. Kwa Kinala? Ndiyo kwa matatizo. Mshia kwa mke wa mtu siku hizi, nabidi tukusahau Kinala. Maneno yako unaongea, kweli yupo sahihi. Ila, uwezi kumsahau mtu umpendaye. Kwa hiyo, maneno yako hayana maana. Mchana mwema. Abada sazi mimi wangu. Unatoka wapi? Matembezi. Matembezi? Kwa nini kuniambia kama utaenda matembezi leo? Na maana mimi nakuomba. Bwana niache nimechoka na nkalale. Unaonekana mafunzo uliofundishwa au kuyashika kichwani. Sasa acha mimi leo nikufundishe kwa vitendo.
Hivi kwa nini unanijeuria mimi? Hivi una akili kweli wewe? Yaani mtu mimi namuuliza, umetoka wapi sasa hivi mke wangu, umetoka wapi? Anajibu matembezi. Matembezi? Unaweza kunijibu mimi ujinga? Nimekuwa kwa pesa, mahali nyingi nimetoa kwenu. Huyu. Wewe msubiri. Hivi wewe, kwa nini mimi unashinda sasa kanisa na kunielewa mimi wewe jamani? Eh? Hivi ni mtu aina gani ambaye mimi wewe unielewa? Unielewi? Jinga sana wewe. Ugumu wa swali na majibu ndio inapelekea kufeli mtihani. Naomba msamaha ili niweze kusahihisha makosa yangu. Tena nakuahidi sitakupigia tena. Unaenda wapi? Sinaenda kukusaidia shule. Toka yeye kanisaidia. Kwani kuna ubaya? Naenda kupumzika. Mke wangu kila siku huwa anatoka. Anakujaga kwako? Sasa huwa anaendaga wapi? Nimekuambia usinifiche kitu. Hawezi kufahamu kwa sababu siri itabaki kuwa ya kwangu na ya kwako. Nalia we mama, we mama, nalia we mama, we mama umeniponza. We mama, nalia we mama, we mama umeniponza. Utajua tu kuimba. Utajua tu kuimba mpenzi wangu. Nazali upo na nini? Nitakufundisha mpaka utaweza. Sana shukuru, unajua nipo na wewe. Ama tuta nitaharibika. Kweli unaniamini? Na mimi napenda kama hivyo uniamini.
nimezunguka katika vichaka vyote, sikufanikiwa kuwaona. Ulifika hadi kule juu kupita ule mto? Kule sikuenda. Sasa hivi akitoka tu mkio fatili, lazima utakuta. Kweli? Kweli. Sawa, nalifuatilia, nalifanyia kazi. Saizi unarudi? Ndiyo, maji kisima yalikuwa hamna. Habari ya saizi? Salama, karibu. Asante. Shikamoo. Marahaba, za nyumbani? Salama tu. Asubuhi Feli aliniambia atakuja hapa. Sasa nilitoka katika shughuli zangu kwa kuona vyema nikutie. Sijui yupo. Feli hapa yupo. Basi sawa. Haya baba. Sawa. Kini nikulize swali. Hivi, unadhani itakuwaje siku ya jamaa yule akija? Mbona ogopa? Mimi nataka ajue aswa. Ila nipe talaka yangu, aniache nje kwa wale wengine na kupenda mpenzi wangu. Ajue tena? Ndio. Hivi uone kama itakuwa hatari wangu. Hatari gani? Wewe, ole wako, ole wako. Taarifa hizi nilisikia kwa mtu mwingine. Nilichomkuta ule mzinga mwenzako. Zoezi tumelikamilisha. Mtumiwa mkuu nadhani ndio huyu. Kwa mimi nilikuwa naomba ruhusa yako tu. Chukue, tuongozane naye kwenda kichuoni. Ah, mimi nasema asante sana kwa sababu ili hali kweli umejulikana. Hamna tatizo.